Haleluya. Salamia rafiki yako katika jina la Yesu. Yule ambaye karibu nawe. Ambia happy new year. Happy new year. Elekesha ambia I wish you happy here. So kwanza kabla sijaendelea, wacha niweze kumtukuza Mungu kwa sisi ambao tumepatikana tukiwa wazima siku ya leo. Najua kwamba haiko kawaida diposa tukafika siku kama huu. Kuna wengine wamekuwa sana na tamanio, walitariji sana, walipanga the plans, lakini hawakufika. Bali wewe ambao umefika na mimi ambaye nimefika pia, imetupasa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imekupasa kumshukuru Mungu sababu ni kwa wema wa Mungu na fadhili zake pamoja na rehema zake. Diposa kalenda yangu na kalenda yako ikachange ikakuwa tarehe 1 January, the year of 2021. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii mwaka tuko na siku 366, 366 days, and out of these 366 days, leo tumehesabu ya kwamba imebaki 365 days. Just in this very day, inaweza kudetermine the end of this year of your life. Bwana Yesu asifiwe sana. This day inaweza kudetermine the end of this year for your life. Tell somebody, je, unaelewa hayo? Kati ya hiyo miaka siku ambayo tuko tunasema 366 days, tuko na Sundays ambayo ni 52 Sundays. 52, tujihusa hata moja, bado iko vile vile. Lakini swali nataka nikuulize, je, katika hii miaka ama siku ambayo iko 365 enye iko mbele zetu, umepangia kufanya nini? What is your planning for the days that is ahead of you? Umeplan nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia moyo wangu jana, wacha siku ama misiku hizi yote ambayo iko mbele zangu, chochote utakayofanya ikutukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Whatever we do, let it glorify God. Wacha itukuze Mungu sababu ya kwamba Bwana amenipea neema ili niweze katika huu mwaka. Now one of the principles of my life is to serve our Creator, Jehovah, the Living Father. Bwana Yesu asifiwe sana. That is why wapendwa, naposema ya kwamba kama kuna jambo ulifanya leo ni kuwa katika ibada ya kwanza ya mwaka, the first service of this year, wewe umebarikiwa kuliko yule ambaye anauza duka. Wewe umebarikiwa kuliko yule ambaye anafanya biashara. Wewe umebarikiwa sababu umeanza kutengeneza agano yako pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno langu ama kichwa cha utumbe ya leo ni kuhusu nitasumilia matendo ya Bwana mwaka huu. Nitasumilia matendo ya Bwana mwaka huu. I will testify the deeds of God.
ambaye wote uko tayari kusubiria matendo ya Mungu. Na njia kwamba mwaka huu kuna moto ambaye atapatika mbinguni. Mwaka huu nasitabiri mabaya, kuna moto atapika mahali fulani. Lakini let me tell you as a church that prepare, uanze kusumilia matendo ya Mungu katika this year of 2021. Kama ulikuwa failure katika shule, I say you never be failure. Utaanza kusumilia matendo ya Mungu mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Psalms 118 verse number 17 anasema kwamba sitakufa bali nitaishi ili nisimulie matendo ya Mungu. Kwa Yesu asifiwe sana. Sitakufa bali nitaishi ili niweze kusimulia matendo ya Mungu. Uyisaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Habia mtu sitakufa, nitaishi ili nisimulie matendo ya Mungu hii mwaka ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. That is Psalms 118 verse number 17. I will not tire but live to testify the deeds of God. Ishi mwaka huu ili uweze kuwa ushuhuda. Ishi mwaka huu ili uweze kushuhudia matendo ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayesumulia matendo ya Mungu ni mtu, kitu ya kwanza ameweka Mungu mbele yake. If there is something that you need to choose, the most important thing in your life is to set God ahead of your life. Kuweka Mungu mbele yako. Kama unahitaji kusumulia matendo ya Mungu katika mwaka wa 2021, lazima udecide uweke Mungu mbele ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoangalia maisha ya mtu katika mwaka huu, kuna mtu ambaye maisha yake itakuwa na changamoto mingi. Kuna mtu maisha yake itakuwa na msumbua. Lakini yeye ambaye anaweka Mungu mbele mwaka huu, huyo mtu atakuwa mshindi katika jina kuu la Yesu. Hange mtu weka Mungu mbele. Kuna watu katika mwaka huu wameweka the first priority in their lives business. Wengine wameweka the first priority in their life ni mali zao. Wengine wameweka the first priority is the material things of this earth. And let me tell you, somebody who puts a God katika mbele ya maisha yake, this person atasumulia matendo ya Mungu. I'm seeing somebody who is failure this year. Naona mtu ambaye ni failure because ameweka vitu yake mbele akawacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameweka the first priority ni mali zake. Huenda ameweka sukuma mbele yake, huenda ameweka mambo yake mbele yake. That person is a failure because the Bible says without God we can't do anything. Kama Mungu hakuna maisha yetu, hatutafanya chochote. Na akasema nafanya yote kulingana yeye anayenitia nguvu. Wakati umeweka Mungu mbele ya maisha yako, you will overcome any kind of challenge in your life. No matter how it is, no matter how giant that challenge you are going through, because there is God in your life. Hambia mtu kuna Mungu maisha yangu, naweka Mungu mbele katika jina kuu la Yesu. Na nikasema vizuri mtamini ya kwamba at the end of this year there is somebody who will stand
and say, I have seen God, and God in my life is a Ebenezer. Shout to Yesu katika jina kwa Yesu. Mwana mtu matawa mwana eka mungu mwele. Atasimama aseme. Huyu Mungu amenitoa pale. Na yeye ni Ebenezer ya maisha yangu. Because ameweka Mungu mbele yake. Tumisa Mungu che katika makona panga kuweka nini mbele yako. What is your first priority in your life? Here, choose wisely. Can you correct your priority? Any time to fail, am I putting it else? Can you correct your answer? Katika maisha yako, inaweza kukufail, ama kusaidia. Ukiweka miti ya mapilo, ukiweka biashara, ukiweka watoto wako, ukiweka mzee wako, ukiweka mke wako, ukiweka nyumba yako, ya kwanza bila Mungu utakuwa kimya. Bado hatumeamua kuweka Mungu mbele ya maisha yako. Hakika Mungu atatenda makuu katika jina kule Yesu. Hambie mtu, weka Mungu maisha yako. Mungu akuwe present every time in your life. Nataka nisome Isaiah. Kumbuka, in the afternoon hours, nitahubiri Isaiah 61. Lakini saizi nahubiri Isaiah 45. In the afternoon, nitahubiri 61. Kuna kitu ambayo Isaya ameongea, na hili neno kuu ya mwaka huu kwa yule ambaye anaweka Mungu mbele yake katika jina kula Yesu. I want to believe that somebody who has ear anayenisikiza ataweka Mungu mbele katika jina kula Yesu. Na anapoweka Mungu mbele, Mungu atafanya makuu katika jina kula Yesu. Nataka nisome Isaiah 45. I say, in the afternoon hours nitahubiri Isaiah 61. Isaiah 61 nasema, roho ya Bwana iju yangu, na Bwana amenituma nitangazie watu habari njema. Kwa wale ambao mfungwa watafunguliwa, wale ambao naomboleza nipe maua ya furaha. That is for afternoon. Lakini saizi ni kuhusu kuweka Mungu mbele. 25 verse number 2. Biblia inasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo pausa. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakati mtu amekubali kuweka Mungu mbele, as Isaiah 45 verse number 2, Biblia inasema wakati umeweka Mungu mbele, Mungu anasema kwamba nitaenda mbele zako. Na akasema napenda mbele zako, kuna njia ambayo parusika, kuna njia ambayo inakaa mbaya kwa maisha mtu, lakini kazi ya Mungu pale ni kulainisha hiyo njia. Ambaye mtu asante Yesu. Hata kama njia itakaa namna gani, wakati unaweka Mungu mbele, Biblia inasema kazi yake ni kulainisha, ni kusawazisha. Haleluya. When the CEO you cry, when the chair yako ilikuwa house and town, when the last year you suffer, when the last year ulikuwa naona ya kwamba chair yako haikwenda, sehemu hii haukuweka Mungu mbele. Lakini utakapoweka Mungu mbele, Biblia inasema katika hiyo njia yako atasawazisha katika
mwisho wa kuwa Yesu. Katika Kiingereza nasema the crooked way. Mesia. Iyo siku nataka nikwambie leo, iyo sekunda ambayo inafanya dakika, weka Mungu. Iyo dakika ambayo inafanya one hour, weka Mungu mbele. Iyo saa inafanya siku, weka Mungu mbele. Iyo siku inafanya one week, weka Mungu mbele. Iyo week ambayo inafanya mwezi, weka Mungu mbele. Iyo mwezi inafanya mwaka, weka Mungu. Unapoweka Mungu mbele, many people they are crying and many people they are prepared to cry this year because in their plan wakuweka Mungu mbele. Hallelujah. Hambie mtu sianze kujiekea mipango bila kuweka Mungu mbele. Lazima mwaka huu uweke Mungu mbele, sababu Biblia imenifunulia kwamba jeu yangu inaweza kuwa ni kama punde. Jeu yangu inaweza kuwa iko na mashindano. Jeu yangu makao inaweza kuwa ya kwamba kuna challenge mingi. Lakini wakati nimeamua kuweka Mungu mbele, kenye Mungu atafanya hata inaimisha yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza. Mungu akusema tulipalainisha, bali anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparusa. Na akaongeza akasema nitavunja vipande vipande milango ya shaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapokea kuhusu milango ya shaba, kuna mtu mwaka huu ambaye milango zake zimefungwa. Na milango ya shaba ni kama chuma. Nobody can go in that. Aitaji kuhusa Mungu mtu ili uweze kufunja hiyo chuma. Kenye inaitaji is a divine power. And this divine power comes from God. Somebody say amen. Amen. Sikisa kenye Mungu anakupromise this year. Anapromise ila anaweka Mungu mbele. Ya kwamba ata milango ya vuma, milango ya shaba, kenye Mungu atafanya sababu wako mbele, atafunja furniture into pieces. Kambia nisia, hakuna mlango utanisulia. This year I will go beyond my invitation. This year I will go yonder. Nothing will prevail me. Hallelujah. Nothing will prevail me. There is somebody encouraged me last night, last yesterday. Nalikuwa mtoto mdogo. Akasema, nothing can come on my way. Hata kama ile kitu mbele yote kukulia, can never stop me. There is things that need to stop you. But when you say God, ahead of the life, ninaona kwamba Mungu atatengeneza mahali mabaya na kulainisha vizuri. Ninaona Mungu anapeleka mbele, anaanza kufunja funja teke ya vuma, milango ya vuma into pieces. So that somebody ambaye ameweka Mungu mbele akawa mshindi katika jina la Yesu. Hapo mtu atakuwa mshindi kusia, sababu umeweka Mungu mbele. Utashinda mwaka huu sababu umeweka Mungu mbele. Milango ya vuma kawaida inahitaji mtu atumie nguvu mpaka absorb, lakini ya shaba ni ngumu hata ipate na absorb. Lakini kitu Mungu anafanya, anasema kwamba anafunja, anatumia absorb. Wana wa Yesu absorb. Mungu atumia absorb, bali kazi yake ni kufunja, na anakufunjia ili mtoto wa Mungu apite mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kama last year kuna vitu ilikulimit, last year kuna vitu ilikusuia usiende katika kiwango kingine kwa maisha,
last year kuna vitu ambayo ni kuprefer so that you see to another level in your life. But this year I need to tell you a secret of success, the secret of overcoming, the secret of going to another level in your life is to say God higher to your life. Because God has promised us ya kwamba kila chuma milango ya kusuria hataenda kufucha katika jina la Yesu. Hamia mtu aita nisuria, hamia Mungu wa mtu aita nisuria. Kumbuka the way Psalms 91 inasema ya kwamba uyu Mungu anasuria ya mtu ambaye ameweka Mungu mbele. Sababu unaposoma Psalms inasema kuna mshale ambaye hakuwa anarusha mchana, kuna mshale ambaye anarusha usiku. Na huyu Psalm akasema yule ambaye ameweka Mungu mbele amejifunika na Mungu aitampata. This year I promise to you today that no weapon ambayo itainuliwa maisha yako itafanikiwa. Hakuna silaha itakayoinuliwa kwa biashara zenu itakuja kufaulu. Hakuna uchawi ambayo itagangwa kwa maisha yako ambayo itafaulu, sababu Mungu ako mbele zako. I'm seeing somebody by the end of this year atakuwa anasema I'm seeing the hand of God. I'm seeing somebody by the hand of 366 days remain 365 days atakuwa na nyimbo, sababu Mungu ametengeneza njia mahali palikuwa pameinuka, mahali palikuwa kutendani mkuu. Mungu atamlainishia hata kama ni safari nishu, Mungu anaenda kulainisha. Tell somebody I'm present to this year. Hame moto niko present mwaka huu ili nisumulia matendo ya Mungu, niweze kuhubiri matendo ya Mungu. Somebody nisikize. Shaba haivunjiki. Kitu ambayo inaitwa shaba is a very strong, even an iron. Lakini Mungu amepromise ya kwamba hizo itafutwa kama vile mama anapofuta kuni. Hivyo ndivyo Mungu atafuta milango ya shaba ambayo iko mbele zako this year, because you have set God ahead of your life. Somebody called Moses in the book of Exodus 33, he realized one great thing katika maisha yake. Alijua kitu moja kwa maisha yake, alipokuwa katika jangwa, hata kama alikuwa naomba Mungu every time and then, hakuambia Mungu yuko, Mungu ayo haitoshi, kukuomba haitoshi, kenye nahitaji kwako Mungu hiyo uende mbele yangu na mimi kufuate, just call ahead of me na uende pamoja na mimi. Na kama Mungu hautaenda pamoja na mimi, sitatoka mahali hapa. That is how Moses alisema. Tambie mtu mwaka uende pamoja na Mungu, usiende peke yako. Tambie mtu mwaka uende pamoja na Mungu. Hakambia Mungu nataka kwenda pamoja na wewe. This year God I want to go with you. Mungu akamwambia hakika uwepo wangu itakuwa pamoja na wewe. Sikiza vizuri, hiyo ndio Musa alikuwa na claim, akakaa akasema God I will never take you another step kama utaenda pamoja na mimi. It is high time for us this year kwenda pamoja na Mungu katika jina la Yesu. Kuna vitu Musa alirealize na alijua kutoka Mungu, akajua kwamba vitu vyote mahali amepitia hapa pahali kunaitwa Red Sea, Mungu alitengeneza njia.
na Mungu atatengeneza njia kwa maisha yako katika jina la Yesu. Maadui atainukia Musa na kiumbe, lakini Mungu akawapiga maadui. Alistahi akajua kwamba Mungu ametuacha, na anaambia Mungu I will not go kama tutaenda pamoja na wewe. Haleluya. Somebody come on and kubariki mwaka hii wa mikono na useme amen. Hii wa misuri na useme na jua Mungu anaenda kutengeneza njia yangu. Ambe na jua Mungu anaenda kutengeneza njia yangu. Sema na jua Mungu anaenda kufunja milango ya shaba. Iko vipande vipande. Shangilia Yesu katika jina la Yesu. He promised in Revelation, and he says that when you set God in your life, kitu Mungu anakupea kifunguo. Na nasema when I open this door, nobody will shut it. And when I close this door, nobody will open it. Because God is omnipresent, God is omniscient, God is omnipotent. Anaweza kila kitu. Anaanza kufungua njia na milango ya baraka kwa maisha yetu. Tell somebody I know God. Tumesema siri ya mwaka huu ni kuweka Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweka Mungu wapi? Siri ya mwaka huu ni kuweka Mungu mbele. Kama ulikuwa umeweka mahusiano yako kwanza, ukaanza Mungu pale, Mungu atakuwa haras. Kuna mtu ambaye Mungu ameweka atakuwa haras, yani baadaye nitakuvunjia. This time change your problem na uweke Mungu mbele katika jina la Yesu. Hallelujah. Imagine maandiko leo yetuzungumzia ite boko wa Isaya. Ikasema kwamba anaenda kutengeneza njia. Mahali pameunuka, yeye anaenda kupalasisha. Ni kama mahali kuna laga, anaenda kuflate. Mahali kuna mashitano, anaenda kufakia. Mahali kuna laana, anaenda kuopoa. Mahali kuna tatizo, anaenda kuopoa. Mahali kuna magonjwa, Bwana anaenda kuondoa. Somebody, this year will be the blessing year for somebody who will set God ahead of him or ahead of us in the mighty name of Jesus. Ingekuwa mimi leo, ingekuwa nimeuliza Mungu anza kuchukua nafasi kwa maisha yangu. Ingekuwa mimi, nikianza kuambia Mungu kumbe nimerealize wewe ndio unatengeneza njia, sitakuwa mtuaje mwaka huu Mungu. I will never, sitakuwa mtuaje, sitasema Mungu nitaweza. Pale nje Mungu ukiwa ndani yangu, nitaweza. Sababu umeniambia unatengeneza, sio kazi yangu kutengeneza njia, bali ni kazi ya Mungu ambaye ameweka mbele. Ngombe yako itakutengenezea njia. Mke wako atakutengenezea njia. Jirani yako atakutengenezea njia. Mzee wako atakutengenezea njia. Yule ambaye atakayetengeneza njia ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema ya kwamba milango ya shaba, narudia ili mtaelewe. This year it might be the door. The door in your life. Ambaye nataka kupreveil usifikie the atima ya maisha yako. Milango ambaye imesetiwa on your ways. Sikiza, it is a spiritual door you will never see. Unaweza kufikiriaga ya kwamba the life is okay, but also understand what the Bible is talking about is a spiritual door you will never see with your bare eyes. But God anaona, according to Isaiah, anasema the door imetengenezwa na shaba. Sikiza, na ina
mlango umetengenezwa na shaba, hauna uwezo wa binadamu kufunga. And I said even at so cannot break it easily. But God promises that yeye atafunga funga hizo mlango. Wacha Bwana afunge milango za kiroho ambayo milango inakusuria. Afunge into pieces in the mighty name of Jesus. Milango ambayo inakusuria katika mwaka wa Januari, naitangaza ifunjike kwa jina la Yesu. Milango ambayo inakusuria mwezi wa pili, naitangaza ifunjike vipande vipande. Milango ya mwezi wa tatu, Mungu anaenda kufunga. Milango ya mwezi wa nne ambayo inakusuria, Bwana anaenda kufunga. Milango ya mwezi wa tano, God anaenda kufunga into pieces. Milango ya mwezi wa sita, Bwana atafunga. Milango ya mwezi wa saba, Bwana atafunga. Milango ya mwezi wa nane na tisa, Bwana atafunga. Milango ya mwezi wa kumi na kumi na moja na kumi na mbili, Bwana atafunga hizo milango. The spiritual gates ambayo imetengeneza kukuzuia itaenda kufunjika kwa jina la Yesu. Haleluya. Hambe mtu utafunjika. No matter how it is, no matter how imekorogewa na nini, Bwana ataenda kulifunja. Sababu nimefungua siri ya kwamba nimemweka, ambaye nimemweka mbele yangu ni mkuu kuliko wakuu wa dunia, ambaye nimemweka mbele yangu ni mkuu kuliko wafalme wa dunia, ambaye nimemweka mbele zangu hakuna nguvu kuliko dunia yote. Is God, he has power to even empires. Hakuna nguvu ambayo amesema atafunga milango ya shaba ifunjike kwa jina la Yesu. Milango ambayo inakusuria mwaka huu, wacha ifunjike kwa jina la Yesu. Ruhusu Bwana awe mbele zako afunge hizo milango. Haleluya. Somebody, ungekuwa na furahi kama umejua kwamba kuweka Mungu, na nikasema by December milango zote ilifunjika, lakini itakapofika Januari tunarudi Psalm 118:17 na anasema nitasumulia matendo ya Mungu. Haleluya. Na kumalizia wapendwa, Biblia ikaendelea ikasema in the book of Isaiah First number 2, nitakwenda mbele yako na kupasawasisha mahali palipo pausa. Nitafunja vipande vipande milango ya shaba, na kasema ya mwisho, na kukata kata mapigo ya chuma. Shangilia Yesu kwa sababu ya mwisho. Sababu ya Bwana weka Yesu mbele. Sichi za kini anasema, anasema baada ya kutengeneza njia kwa ile mtu ambaye ameweka Mungu mbele na kufunja milango ya shaba, this time Bwana anasema ya kwamba nitakatakata vipande vipande mapigo ya chuma. And you see, Hanya, that this thing I'm talking about is a spiritual, you will never see. Kuna watu mwaka huu watafanya kitu ambacho tunaita matiming. Waende mbele, warudi nyuma, wanakanyaga the same position. Unanielewa? They will never move forward, they will never go backward. They will in the same position, marching with the same steps,
lakini hawahindi mbele sababu siri zao walidhania kwamba wakieka akili zao mbele zao watafaulu, wakieka mambo yao mbele watafaulu. Lakini yeye ambaye ameweka Mungu mbele, yeye atafaulu, sababu tumepromisiwa ya kwamba nchi yetu itakuwa nzuri. Tumeambiwa kwamba milango itafungwa na Mungu, na ni Isaya anasema atavuma, atavikatakata vipande vipande. That is why Isaiah hakasema hakuna silaha ile itakayoua maishani mwako itafaulu. Hambie jirani yako saizi, mweleze saizi, disagree, hambie hakuna silaha, hakuna silaha ambayo itakutainuliwa juu yako katika mwaka wa 2021 itafaulu. Atajaribu kuinua hoho, atajaribu kufanya hoho, atafanya, atajaribu, lakini kitu ambaye naona haitafaulu katika jina la Yesu. Anapopanga usiku, Bwana anapangua mchana. Anapopanga kuinulia msamu njiani silaha, wakati wa mchana Bwana anafuta mfuta, wakati wa usiku mipango zao zitaisha mpaka watashindwa. Umekaa namna gani mpaka watashindwa? Tunatumia nini? Siwezi kushindwa. Siri ndio tumeweka Mungu wetu mwaka huu mbele ya maisha yetu. Haleluya, amen. Listen, let us go back to Goshen, the message of God to the children of Israel, Exodus. Bwana akaambia wana wa Israeli, walipokuwa wanataka kufuga kutoka kwenda katika nchi, sikiza, Bwana ame promise, and the same thing God is promising us today. Akaambia kwamba utatoka katika nchi ya utumwa na utaenda katika nchi ya hadi, utatoka nchi ya mateso na uenda katika nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Somebody is migrating tonight. Mtu anatoka anaama katika njia kula Yesu, anaama katika utumwa na anaenda katika nchi ya promise. Mtu anatoka katika mahali pa mateso, anaingia katika hanga ya kukunywa maziwa na asali, ambaye baraka zake Mungu. But he said something before you reach that area. Bwana akamwambia wana wa Israeli, ndio mfike pale, nitaweka mbele zenu malaika. Sikiza, and this my prayer today. Bwana akaambia wana Israeli, I know, nimewambia kweli, pale mbele ni mzuri, pale mbele kuna asali, pale mbele kuna maziwa, pale mbele kuna baraka, pale mbele kuna utumwa, pale mbele kuna magonjwa, but there is something that is before you, and there is a person before you today. Akaambia wana wa Israeli ya kwamba niliweka malaika mbele yenu. Hallelujah. Angel, you never see the angel. There is angel of destiny before you this year in the mighty name of Jesus. There is angel of destiny before you in the mighty name of Jesus. Say amen. There is angel of destiny of the yami ambaita kongosa katika inchi ya baraka ya Bwana, katika destiny ya Mungu, na yu malaika wako mbele zako. Instead, naweka malaika mbele zenu, na hii malaika ilikuwa kama wingu, lakini usiku ilikuwa kama moto. Na akasema chungeni, msije mkaongea mabaya juu yake, sababu hawatawasamehe. Haleluya,
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walifika wakaanza kuongea mabaya, wakafika wakaanza kusema machafu. Hawakuweza kufika pale. Ukitaka kufika mahali, there is a destiny of blessing of God, the first thing you need to be that God. Hallelujah. Hambe mtu tiyo Mungu, anza kuobey that God. Huyo Mungu ambaye ako mbele zako, anza kumsikiliza. Mwambie vizuri, sikiza huyo Mungu ako mbele zako, sababu huyo Mungu ako mbele zako anatengeneza njia. Huyo Mungu ambaye ako mbele zako anafunja milango ya shaba. Huyo Mungu ako mbele zako atakatakata mipengo ya mapiko ya vyuma katika maisha yako. And that is why nakwambia, utaanza kuingia kitabu cha Psalms 118 aya yake 17 ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nitangaze matendo ya Mungu katika maisha yangu. Bwana ako tayari kufunga milango zote ya shaba. This time your life will change. I'm seeing the blessings of God for somebody ambaye anaweka Mungu mbele. Na pia I'm seeing this year the problem of the life of people and men, those who set God aside and put men before them. Sikiza, nataka usikize mwana mtoto wa Mungu. Wakati umeweka Mungu mbele, don't mind when people are in the problem. They are in the problem because hawakuweka Mungu mbele. Sikiza, watakuwa na shida sawa sababu Mungu haikuweka wapi. Taifa itakuwa na shida, lakini shida zake ni kwa sababu hakuweka Mungu wapi. Hata kama utakuwa katika hiyo taifa na umeweka Mungu mbele, utabaki ukiwa sawa katika jina la Yesu. When the world is crying for some diseases ambayo itakuja, you will praise the name of the Lord. Utasema Mungu ni mwema. Wakati watu wanalia kwa sababu ya magonjwa inamaliza, wewe utakuwa na wimbo ya sifa kwa kinywa chako. Utasema kwamba nimeona Mungu. There is people that will cry this year, but show somebody ambao umeweka Mungu mbele, you will never cry. Autalia. Siri ni kuweka Mungu mbele. Siri yetu ni kuweka Mungu mbele. Siri yako ni kuweka Mungu mbele. Siri ya kanisa ni kuweka Mungu mbele. Siri ya taifa ni kuweka Mungu mbele. It is not about the PPI. It is not about Jubilee. It is not about OTM. It is not about the Valentine. This time is about God. When we set God in our nation, as God as the first priority, the nation will prosper. The nation will consume and sleep all the blessings of God. The nation, the God will lead the nation into the green pastures. And that is why, son of God, you are a Kenya, alright? But you are the son of the living Father. Welcome to the Lord. This year, it will be the year of blessing to your life. This morning, ni mwaka wa baraka kwa maisha yetu. It is the year of the blessings into your life. In the mighty name of Jesus. Ni mwaka wa baraka kwa maisha yako. Simama tuombe Bwana.
nimekubali mwaka huu kama mwaka wa baraka. Kumbuka nimesema atarao pre utahubiri tena kwa Isaya 61. Remember, I'm not just preaching for you people, but I'm preaching even people who are in the internet. To not worry about that, I'm not on the internet. We need people to receive the message this time. Hallelujah. Watu watapokea mpaka uto ujumbe ya mwaka utapokea katika jina la Yesu. Tunahitaji watu mwaka wabadilike. We need to walk with Jehovah in the mighty name of Jesus. Baada ya kujipeleka mbele za Mungu, nitauliza na kuomba, nitauliza mzee wetu ataomba pia kwa niaba ya wazee wote. They will pray because of elders. Nitauliza ataomba sababu ya wazee, even in the nation. Nisiwe tu kwa sababu ya wazee wa kanisa, utaomba kwa sababu ya wazee hata si hapa tu, wazee wote katika dunia. Try to pray for them. Kuna wazee ambao wajui Yesu sasa, utaombe hao. Hallelujah. Pia baada hapo nitaomba mama mmoja ataomba sababu ya wamama wote for this nation, for this junction. Utaomba kwa sababu ya kuanzia kwanza hapa. Before you pray kwa mama Amerika, anza kuombea kwa mama ya tababani tu, wanawake wote wabadilike katika jina kuu la Yesu. Hallelujah. Mr. Tapati mama Chebo, utaomba kwa sababu ya wamama wote. Hallelujah. Sikiza vizuri, wamama lazima wakutane na Yesu. Utaombea wa mama wachawi wote wakutane na Yesu. Baada hapo utapatia batari na kaomba sababu ya vijana wote, even the student in universities and scholars, whatever they have, wataomba katika jina kuna Yesu, in the mighty name of Jesus. Kama tumekutaja ukuje mbele, na pia nitapatia kama msichana mmoja pale nyuma akuje pale. Mtu mmoja akuje. Mtu mmoja yule ambaye ameshika shika ile mama akamwambia akuje. Wewe ambaye uko kwa mwito. Yule amefunika kichwa mmoja ndio anaitwa akuje hapa. Kuja utaomba kwa sababu ya watoto wote katika jina la Yesu. Sasa nataka mtu akuombe kwa sababu ya watoto. Na wewe utasimama kwa pengo ya watoto. Nataka mmoja akuje, mtoto mmoja ambaye ataomba kwa sababu ya watoto. To pray on behalf ya watoto. Mtoto ambaye ataomba kwa niaba ya watoto tafadhali. Kuja hapo pengo. We pray, kuja, kuja, kuja. Haijalishi nani ambaye ataomba kwa niaba ya watoto, kuja, kuja, kuja. Natamani sana niwe mtoto mkuja. Ambaye mkuja, nataka msichana akuje, ambaye akuje ataomba kwa sababu ya watoto, kuja. Ama huyu huyu wa klasi, kuja. Huyu wa klasi, kuja. Ya klasi unajijua, ndio kutoka klasi kwa huyu pale. Nataka huyu wa klasi, huyu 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 kama pastors in the mighty name of Jesus. Hallelujah. So kanisa, I think these people watasimama kwa pengo. Mzee ataomba kwa sababu ya wazee, mama ataomba kwa sababu ya mama wote.
Catherine ataomba kwa sababu ya vijana, huyo ataomba kwa sababu ya watoto wote. Sisi sawa. Ama niaje? Na sisi wengine si kusema tu tutaomba, we pray in the mighty name of Jesus. Sisi sawa. So ili tuweze kuingia katika somo ya maombi, nataka tuanze kuita Mungu kwa ufupi. Na wewe jipeleke mbele za Mungu na kuanzia mzee atachukua mic, utapewa mic baada ya ombi kwa ufupi katika jina kule Yesu. Pastor, una mano, tu obra. Mungu